Sasa katika lesson 3 hapa tutajifunza namna ya kufanya operation ya hizi tabs huku juu. Tabu ya kwanza iko hii document ambayo kama hii iko hapa, nikihitaji kusave hii kwenye kusave. Sasa kwanza kuna section hii tujifunza new. Hapa new nikihitaji ku open kwenye kwa control new shortcut, lakini nikihitaji control new kuja kufungua interface. Kwa nikiweka kita ambao ni worksheet sasa, ambao ni nyeupe kwa dimension hizi hapa, kisha nikiklik OK itakuja interface nyingine ambao untitled iko hapa. Hii hapa. Lakini nikihitaji ambao nikihitaji kufungua kama nilivyozungumza, nikihitaji kufungua hii au ku unlock ta drag down kisha hii unlock. Kwa nikihitaji pia kwa ajili ya kuweka ku open, ni kama nilivyofanya ku open kitu chochote, rangi yote kama picha nataji kuweka hapa. Kwa niki kama hii ni kama ni picha ama ni kitu chochote nitaji kuweka hapa, basi naweza nika kama hii ni picha, basi naweza nika select ama nika double click kama hii open iko peke yake. Kwa hiyo ina imekuja peke yake. Kwa hiyo hiyo namna ku open. Lakini katika tukija tena katika browsing bridge, hii ni na bridge ni aina nyingine ya Adobe software. Kwa hiyo tukitaka ku browse bridge hii na hizo tunasema na aina nyingine. Lakini kuna case ya ku open project ambayo ulishaiandaa. Kwa hiyo ukiklik kitaji ku open project ambayo ulishaiandaa ta click hapa. Hizi open recent, mfano hii open recent worksheet ni hizi hapa worksheet ambazo nilizokuwa nazifanyia kazi kipindi cha nyuma. Kwa nazikuta kwenye open recent. Lakini kwenye close ningehitaji ku close, nitabonyeza hapa au nitabonyeza control W kwa kama inaonyesha control W. Lakini hii ni sheet moja ambayo iko kwenye interface. Ningehitaji ku close hii, nitabonyeza tu hapa. Lakini ningehitaji ku close hii zote ambazo zimefunguka sheet zote, kwa nita close, nita click close all. Lakini ningehitaji kufunga hii nifungue bridge software nyingine ambayo ni bridge inaitwa code. Nikiklik close Adobe Photoshop go to bridge, kuna kusave. Nikihitaji kusave hii, lakini nikihitaji kusave hii nimesha save tayari ambayo ni worksheet 2 lesson worksheet 2. Nikihitaji kusave kwa jina lingine hapa, nitakuja kwenye click save as. Sasa katika namna ya kusave, nikihitaji iwe na alama kama hii, nikihitaji iwe na, kwa maana kwamba hiyo kazi nitakuja kuifanyia baadaye, nitakuja kufanya kazi tena katika hiyo sheet. Sitoitoa picha kama picha moja kwa moja, kwa maana kwamba nitaiacha hivi hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya baada ya ku click save as hapa, ambayo tuliona hapa katika hii file, moja kwa moja nitakuja katika file name Photoshop. Basi baada hapo nita select kama ni hapa desktop au library ama katika section yoyote katika local disk. Basi baada hapo nita kama ni hapa logo project katika hii file hapa iwe miongoni mwa hizi file, nita click save. Lakini ikihitaji kuweka katika mita, itahitaji kuweka katika andika hapa, ndio ka 3, kisha ndio ka 3 nita click save. Tutaweka hivi. Nikishusha niki minimize takutana na worksheet 2 ipo na worksheet 3 ina ipo. Kwa hiyo hii namna hiyo. Lakini nikihitaji kuiondoa ku save as hapa kama picha, ku save as. Nitaji ku save nitoe kama picha, nitakuja kwenye JPEG hapa. Hizi ni aina za format za picha. Kwa hiyo nitaji ku save kama picha, nita click hapa, kisha nitaji picha zote zitakuja, sababu zote ambazo zenye format ya JPG, JPEG, JPEG. Nita click save, itaniletea hapa iwe maximum. Hakuna low, medium, high, maximum. Hizi ni katika case ya quality. Ikihitaji iwe na high quality, nita click, nitaweka maximum. Kwa hizi ni KB ambazo huwa zinaonekana, ambazo mtu anazihitaji kama ku download. Kwa kama mna unaituma kwa WhatsApp,
kuhitaji KB na KB nyingi, basi unaongeza graphics design huko. Kwa mfano siku tunaona kwamba mtu lazima atakuwa na anahitaji awe anahitajika awe na KB ama megabyte nyingi kwa ajili ya kudownload. Kwa ukihitaji kupunguza, basi unapunguza basi kala vitu kama hivyo. Kwa ukiklik okay hapa, hii picha tayari itakuwa ipo kwenye share kwa saved ambayo ni hii worksheet 3, lakini katika kesi ya picha ni kwa hii hapa. Lakini hii hapa ni saved web au nyingine ni ambayo tutatoa somo la kitasoma zile basic. Hii katika kesi ya go place, kama nikihitaji kuweka picha hapa juu kwenye hii sheet, kwa katika hapa nikihitaji kuweka picha juu, nita baada ya kuselect desktop nitakuja nitachukua picha. Nikichukua picha kama ni yudo au chaguzi, nitaklik yudo, itakuja hii picha, itakuja hapa hii picha ni hii picha itakuja hapa, tai drag popote pale ninapotaka kuiweka. Hii hapa nikihitaji kuiminimize size nitaka hapa au hapa, hii kwa imeiweka. Lakini nikihitaji pia kwa ajili ya kufanya kuongeza picha, lakini pia ni hapa nikihitaji kuongeza picha tena, nitakuwa ni place kuweka juu ya place. Import kama kawaida, una import video, una import video notes ama ni export, na hichi kitu nakitoa kama ni kama ni video na render hapa render. Lakini kama nataka kutoa kitu nikakitumia katika Adobe nyingine ambapo ni Illustrator, nita click hapa. Kwa hiyo hapa ni hizi zote ni hii document mama nahitaji ipo hapa, lakini ukihitaji ku print, sasa kama unahitaji ku print click tu, click hapo kwa inajiandaa kwa ajili ya ku print. Kwa hiyo uta hii hapa document yetu, kwa ukihitaji kuisogeza ama kuiweka katika size ambayo unataka ni wewe. Kwa hapo ta kama ni PDF, sasa Microsoft Print PDF hapo utafanya setting na printer ambayo unayo, uta kwa sababu hapa sina printer, kwa hiyo huko sitaweza kuonesha hata hiyo printer yenyewe, lakini katika kesi ya color handling ndio ije kuset hapa. Lakini ukibadilisha rangi ndivyo inaweza kutengeneza, lakini katika hii color ukiziweka hivi na mo printing. Haya, hizi zote hapa baada hapo, baada ya kufanya setting height na width hapo, kisha utaklik print. Lakini sasa hapo katika print huko na print katika card kwa kutumia DMX card. Kwa hiyo lazima utafanya selection hapa, kwa kama ni page ngapi, copy number of copies iwe ngapi, kama unahitaji ziwe nyingi, kwa utaweza kubadilisha hapo kuweka tatu. Lakini current all page je, ni katika zile interface zile, ukiklik all it means kwamba katika zile interface, katika interface ya Adobe Photoshop kuna vitu vingi. Kwa je ni vyote hapa, unaweza current page. Baada hapo itakuja hivi. Kwa kama ni page kuanzia ngapi hadi ngapi, basi kama ni kuanzia hapa tunakwenda kaza hivi, lakini baada hapo utaprint mambo yote yataendelea. Lakini nasema kwa katika hapa hii vitu havipo, kwa hiyo utaishia kwa baada hapa, tutarudi katika interface yetu ya kawaida kwa ajili ya kufanya operation. Hii ni print 1, lakini kama unahitaji ku exit kwa control Q katika ukihitaji ku exit katika hii program. Kwa hii ni section ama lesson 3 katika Adobe Photoshop, namna ya kufanya ama kuitumia hii file tab.